Set of the points. Kazi yangu mimi ya building and construction. Building and construction. Building contractor. Building and construction. Hawelewi bwana hawa. Building and construction. Building and construction. Constructor. Hakuna cha building and construction wala nini, ni mganga. Hawe bwana hutaleta majanga. Sorry. Waganga wawili fatashi kabisa. Tena uganga basi wa kutapeli watu, wa kunyang'anya watu kabisa. Bantafuta bibi. Sisi si waganga sisi. Ha babu, mbona sielewe mambo? Eh? Wewe sio mganga? Exactly. Wayaona majanga yale. Subiri kwanza. Hizi pesa zile, hebu subiri pesa zile za kihuni. Sinileta za kihuni. Yaani ile ndio building and construction. Ndio wazee wa majanga. Wazungu sema it's okay. Rooting like she. Exactly. Ha?